Nauliza aje? Eh, nataka kuona hiyo video yenye ulikuwa unarekodia hapa. Video gani mkubwa? Do you know this is a strict place? You don't have permission to take the video here. Okay? Oh yeah, I'm talking to you. Oh yeah. Ni nini mkubwa eh? Nauliza aje, nataka kuona hiyo video yenye ulikuwa unarekodi hapa. Ujui nani anakuogeleza hapa? Kwani wewe ni nani? Kwani abe acha ujinga bana. Ni nini mbaya na wewe? Leta hii kamera. Ni nini mbaya na wewe? Bona unabishana? Acha ujinga wewe. Unabishana? Leta hii funguo ya gari. Wewe acha na hiyo funguo bana. Cheko acha ujinga wewe. Ni nini mbaya na wewe? Oya. Una pigana? Uko na ruhusa gani ya kuchukua video? Check Viki. Hebu chukua hiyo namba upigie nani hapo. Eh? Acha ujinga bana. Uko na ruhusa gani? Wewe utaniharibia kamera wewe. Check utaniharibia hii kamera. Achilia hii kamera. Uko na ruhusa gani ya kuchukua video hapa? Achilia hii kamera. Don't you have the permission to show the video? Check hebu piga nani. Yes. Pick this camera. Wewe juu dada kuzamia ndani wewe. Hebu piga nani hapo, upige ubina. Unabishana? Check achilia hii kamera eh. Epa. Achilia hii kamera bana, utanivunjia kamera wewe. Ah. Cheki achilia hii kamera. Bring this camera. Achilia hii kamera. Na record nini? Na record nini? Wewe unaona na record nini? What are you recording? Cheki hebu kamu bro. What are you recording? Cheki hebu kamu, cheki hebu kamu. Cheki what are you recording? Leta kifungu yangu ya gari. Eh? What are you recording? Eh? Kuna unajua kitu unafanya kweli. Leta utoroka. Takufinya mkono yako. Cheki acha cheki buda. Mara sana eh. Una wewe ndo unajifanya mjinga. Cheki wewe. Hebu toka hapo wewe ndakugonga. Acheki acha ufala wewe bwana, wewe ni nani? Nakuonga yeye.